Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu tena kutupa nafasi nyingine kusikiliza mambo ya Mungu, kujifunza, kupeana moyo. Mungu ashukuriwe sana, kwa maana huu ni mwaka mwingine. Imembariki kutupa tena nafasi ya kuweko hapa. Kila siku tunayopewa, kila asubuhi itwayo leo, ni neema kutoka kwa Mungu. Hakuna anayestahili kwa kweli. Ni kwa rehema zake, ni kwa huruma zake, ni kwa uwezo wake. Hakuna mtu anaweza kujiamsha mwenyewe asubuhi. Tunashukuru Mungu tena kwa nafasi hii ya kushirikiana nanyi hili neno ambalo kundi letu la wazazi, maombi ya tunaombea watoto Ijumaa, limekubaliana kwamba tutumie mstari huu kama mmojawapo wa mistari ya kuombea watoto. Kikundi hiki cha wazazi huwa kinakutana Ijumaa saa 2:30 usiku kwa saa za Marekani, na huwa wapo kina mama kutoka nchi mbalimbali na kina baba, wachungaji, walimu, bibi, babu, wajomba, shangazi, mama wadogo, baba wakubwa, wale ambao wana watoto ambao wanawategemea kwa ushauri, wanawategemea kwa maombi. Kwa hiyo huwa kina mama kutoka sehemu mbalimbali. Nitaweka information zake chini ya hii video. Anayetaka kujiunga na information za hiyo namba tutampatia. Huwa wako wengine wanatoka Canada, UK, Nova Scotia, na hata kwa Tanzania, kwa wale ambao huwa wana saa hizo Ijumaa wao kwenye maombi yao binafsi ya usiku, wanaweza wakajiunga nasi na ninaweza nikawasaidia ni saa ngapi kutokana na nchi uliopo. Ujue watoto ni baraka. Haijalishi mtoto anapitia changamoto gani au anakupatia wewe changamoto gani, mtoto ni baraka. Ukikumbuka hilo, itakusaidia jinsi unavyowahendo, jinsi unavyoendana nao. Mtoto sio lazima awe ni mtoto wako wa kuzaa. Inawezekana mtoto unamlea, inawezekana mtoto wewe ni mama mdogo au ni baba mdogo au ni kaka au ni dada au ni ndugu yake wa aina moja au nyingine. Kuna sehemu ambayo watu wazima ambao walioko wamemzunguka yule mtoto, kuna sehemu watawajibika hata mbele za Mungu. Kwa hiyo katika kumfundisha, kumuonya, kumrudisha kwenye njia iliyo njema, kuna kumfundisha neno pia na kuna kumwombea. Na kila kitu kina nafasi yake. Na bila Roho Mtakatifu, Mungu alishasema bila yeye sisi hatuwezi chochote. Tumshirikishe Roho Mtakatifu katika yote. Ndio maana huwa tunawasihi sana watu wa Mungu waokoke na wajazwe na Roho Mtakatifu kwa kiwango ambacho mtu ana uhakika amejazwa na Roho Mtakatifu, ananena kwa lugha, anaweza kuitambua sauti ya Mungu inapomsemesha. Na pamoja na hayo, tukumbuke kwamba siku hizi ni siku za mwisho. Shetani ameongeza viwango vyake katika jinsi anavyotumia watoto kuwatoa katika uwepo wa Mungu. Halafu akijua mtoto nafasi yake kwenye familia au kwenye jamii, anamtumia yule mtoto kuleta kukosa amani, kuleta mchafuko, mfarakano, kuleta wasiwasi, kuondoa imani, kuwatoa watu kwenye ile njia na uwepo wa Mungu. Utajikuta mzazi, mtoto anamsababisha, anakuwa analalamika, mtoto anamsababisha mzazi anaongea maneno ambayo sio ya kumjenga, sio ya kumbariki Mungu, sio ya kuleta baraka. Unakuta wakati mwingine mtoto au mzazi au mlezi anamlalamikia Mungu kwa ajili ya yule mtoto. Lakini ni shetani anatafuta njia ya kuharibu. Shetani anajua maandiko kuliko sisi watu wa Mungu. Shetani anajua kwamba ulimi unaomba. Kwa hiyo shetani anatafuta mzazi yule atamke kitu kwa hasira, atamke kitu kwa hasira
ili azidi kuharibu maisha yule mtoto. Kwa hiyo wazazi, tuelewe siku ni za mwisho, tuelewe neno la Mungu lilishasema watu watakuwa na mioyo yao migumu, lakini haina maana tukatie tamaa watoto. Tusishangae tu na yale yanayoendelea, ndio maana yake. Watu watakuwa hawana upendo, watu watakuwa sio wacha Mungu. Neno lishatuambia. Cha maana sisi ni kukumbuka kwamba Mithali 18:21 jinsi ilivyotuambia kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao wa upendao watakula matunda yake. Sasa sisi tusikubali kutumika vinywa vyetu kutamka uharibifu kwa watoto katika maisha yetu. Kwa sababu unaweza ukatamka kitu ikawa ni laana kwa mtoto au kwa kijana. Unaweza ukatamka kitu mtoto yule akakata tamaa kabisa na maisha yake. Na hilo neno ulisema kwa hasira na kwa uchungu, na kweli alifanya kitu cha kina haki zote za kusababisha wewe kuongea vile. Lakini yale maneno yakakaa naye, anayakumbuka. Kwa hiyo tusikubali changamoto anazopitia mtoto zisikasababisha tukatamka vitu ambavyo havimbariki Mungu. Tukielewa yote haya, itatusaidia sisi kujua tunaomba vipi, tunasimama vipi, tunamlea vipi. Tunamwamini Mungu vipi? Kuna watu ambao wana neema kwamba watoto wao bado ni wadogo. Mimi nasema hao wana neema kwa sababu wana nafasi kubwa sana ya kuendelea kuwalea watoto wao. Kuwaongoza watoto wao kwa njia ya Bwana. Kuwaongoza watoto wao kutokana na neno la Mungu. Kuwafundisha mapema kuhusu mambo ya kiroho kiasi kwamba mtoto hawezi kuteteleka. Mtoto hawezi kurubuniwa na hila za yule mwovu shetani. Lakini kuna wengine watoto ni wakubwa. Watoto wanafanya maamuzi yao wenyewe. Au watoto labda ni umri wa miaka 10 na kitu, anatakiwa aongozwe na malezi yale, lakini anabisha, anakiuka, anakaidi. Sasa ndio tumeambiwa watoto tuwaonye kwa njia mbalimbali, tuwatandike, tuwaadhibu, lakini tuwafundishe, kwa sababu ukimtandika mtoto lakini roho ile iko ndani yake haijatoka, unamkomaza tu. Akija kuwa mkubwa, akafikia wakati zile vichapo havifanyi kazi tena, kumbe ulisahau kudeal na roho. Ulisahau kudeal na roho yenyewe. Kwa hiyo watu wa Mungu, tusisahau kwamba neno la Mungu tumeshapewa. Yesu alivyokufa msalaba wa Calvary, ile damu ya Yesu iliyomwagwa kwenye msalaba wa Calvary ina maana fulani, tena nzito mno. Iwapo ile damu ilitosha kusafisha dhambi za ulimwengu mzima, ile damu inatosha kumkomboa huyo mtoto, huyo kijana. Usichoke kuomba, usichoke kumwamini Mungu. Usichoke kumwamini Mungu, usichoke kumtegemea Mungu, na sikufanye wewe ukawa na wasiwasi kiasi kwamba eti uwepo wa Mungu unakutoka. Huyu mtoto sijui nifanyeje. Yaani hapo tayari umeshamtamkia shetani kwamba huyu mtoto, yani humuamini Mungu vya kutosha. Yaani huyu mtoto, mapepo yaliyo ndani ya mtoto yanayomtumia yanakuzidi nguvu. Usikubali. Najua binadamu upo, hata mimi ni mzazi. Hata mimi nafikiaga wakati huo, wakati mwingine, lakini mara nyingi najitahidi sana. Ninaona vitu kiroho. Namwambia Mungu nipe macho ya rohoni. Nipe masikio ya rohoni. Nachokiona na nachokisikia nikipokee katika roho, ili nishirikiane na Roho Mtakatifu anisaidie ninapambana vipi kwenda mbele. Na wakati wote tunapoombea watoto wetu tukumbuke sisi na wao na walio tuzunguka, nia yetu kubwa ni tufike mbinguni, tusikose mbinguni.
mtoto anaweza kasababisha ukachafuka kabisa amani yako, uwepo wa Mungu ndani yako, mfarakano ndani ya nyumba, unashindwa kuomba, unashindwa kusoma neno kwa sababu yale maroho yanayotumika kumsumbua. Na shetani akishajua tu huyu mtoto kwako yeye ni kichomo, basi atazidi kumfanya yule mtoto afanye vituko. Lakini mtoto akiwa anakosea, unamwambia Bwana, wewe kwa sababu kosa lako umefanya hivi, adhabu yako ni hii. Na neno la Mungu nalosimamia na hapa ni hii, na nakuhakikishia na kuombea utafunguliwa tu kwa jina la Yesu. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Shetani anajisumbua tu juu yako. Yale maneno akiwa anaenda kutenda dhambi, yatakuwa anayasikia masikioni. Ni afadhali ayasikie hayo kuliko kumwambia wewe umeshindikana. Wewe ndio hivyo tena. Wewe ndio hivi na hivi. Yale maneno yanaumba, yanakaa hewani. Yanakaa kwenye ulimwengu wa roho, watu wa Mungu. Hivyo kwenye kikundi kile cha kina mama na kina baba, wabibi, wababu, watu wazima wanaomtegemea Mungu aliyeokoka, wanaokutana kuombea watoto Ijumaa, tumekubaliana mstari huu tutaushikilia zaidi mwaka huu. Sasa japo watu nasema tunakutana Ijumaa, huwa tunasema watoto ni wa kuombea kila siku. Kila siku itwaye leo. Unaombea wote. Unatubu kwa niaba yao wote. Mimi hata wale kuna wanangu wameokoka kabisa wanamtumikia Mungu, huwa natubu kwa niaba yao. Natubu kwa niaba ya kila mtu. Natubu kwa niaba yangu, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu, mume wangu na watoto wote. Na wale wengine kuna wale ambao wananifuata kwa ajili ya ushauri wananiita mama. Natubu kwa niaba yao yote. Sasa alafu unashikilia neno, unawaombea. Unamshukuru Mungu kuwatunza mpaka wakati huo. Hili ni kila siku. Ukishamshukuru, Roho wa Mungu atakuletea nyuso zao. Utakumbushwa tu majina yao. Unaanza mmoja baada ya mwingine. Of course watu tunaanza na wale ambao wana changamoto sana, lakini pia nawaombea wale ambao sisikii changamoto juu yao. Ninasikia ripoti zao ni nzuri, wanaendelea vizuri, naendelea kuwaombea. Hii ni huduma wazazi, watu wazima tunayo. Kwa hiyo tushike, tuanze mstari wa kwanza, tutatumia kitabu cha Isaya 54. Isaya 54, tunaanza mstari wa kwanza. Mstari huu unasema, imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba. Piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Huu ni mstari wa kusema yule ambaye anaona yuko peke yake katika malezi. Unajua mwingine unaweza kaa uko katika ndoa, lakini unaona ni kama ule mzigo wa kulea ni wako peke yako. Wewe wewe ni baba au wewe ni mama, au wewe ni ndugu jamaa ambaye unalea mtoto yule. Sio kwamba umeachwa, unaweza kujiona yani kwenye vita hiyo uko peke yako. Haja kuacha. Watoto wako wewe uliyeachwa ni wengi. Maana yake nini? Ninavyoelewa mimi hapa, kuna wale ambao wako chini ya ulinzi wako, malezi yako. Kuna wengine ambao kupitia changamoto hii, kupitia mapito yako na Kristo, kupitia safari yako na ya wokovu, uko wengi bado unaweza kuwafikia. Wengi kwa njia moja au nyingine. Japo tu kwa kuwaombea kwa mzigo. Japo tu kikutana nao, kama wewe ni mwalimu, kama wewe uko kanisani, kama wewe uko kwenye mtaani, kila ukiongea nao unawaambia mambo ya Mungu. Unajua fulani unajui unatakiwa uokoke, maisha yako yatakuwa mazuri. Hii shida unayopitia hii, mpatie Yesu, piga magoti, mpe Yesu maisha yako. Sio kwamba maisha yako yatakuwa tambarare, hapana, ila utaweza kupambana vizuri na maisha. Utaweza kuwa na baraka mbele yako. Unaongea na mtoto kwa jinsi ile, yule ambaye anakuja kwako kwa sababu moja au nyingine. Mstari wa pili unasema, panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakatazi. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Ina maana ongeza wigo wako,
moyo wako, kusaidia kwako watoto, hasa wale wasiojiweza, yatima. Tafuta nyumba yatima karibu na wewe. Nikuambie siri ya kumuona Mungu kwa watoto wale ambao unawalea. Tafuta watoto, yani wale yatima wa kweli. Nasema yatima wa kweli, yani hawana mtu. Tafuta hao, peleka kule sadaka zako. Peleka mchele, peleka uniform. Sasa hivi ukifika wakati shule zinafunguliwa, unaenda unanunua box la madaftari, unapeleka. Unanunua kalamu, vifaa vya shule. Unaenda unauliza, nani anahitaji uniform jamani? Utaambiwa, unanunua mashati ya uniform, unapeleka. Panda mbegu, unamwambia Mungu, hii ni sadaka yangu. Hii ni tofauti na fungu la 10 kanisani kwako. Wewe, ujue watoto waliofungwa, kuna gharama imetumika paka wakafungwa. Aidha mababu na mababu, au sasa hivi kuna mtu labda anatoa kafara kwa niaba yao, huwezi kujua, au wao wenyewe waliungana na maagano kupitia marafiki, kupitia mitandao, kupitia masimu haya, waliingia maagano ambayo mengine ni maagano ya damu. Vijana wetu na watoto wetu, vijana wetu wakubwa wajui kwamba tendo la ndoa ni agano la damu. Na kutenguliwa ni kufuata sadaka zako. Yani kuna agano inabidi lifanyike. Damu ya Yesu inawakomboa na sadaka zako zitanena kwa niaba yao. Kupanua hema yako kiroho katika maombi, kufunga, kuwashauri neno la Mungu na katika kuwasaidia. Usijiwekee tu wale tu unaowajua. Mstari wa 3 unasema, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa. Wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Unashikilia ile inayosema Mungu, wanangu, vijana wangu wanaoniheshimu kama mzazi wao, kama mlezi wao, watamiliki mataifa. Unajua mpaka mtu amiliki mataifa, ina maana ameshinda ile himaya ya shetani mpaka akaweza kumiliki mataifa. Kumiliki zile sehemu ambazo mataifa wanapewaga priority. Shetani anaruhusu wale watu ambao sio wa Mungu huwa wanamiliki, wanakuwa na influence, wanakuwa na sauti. Lakini watoto wako ambao wamefundishwa na Bwana, ufalme wa Mungu ndani yao utawasaidia, utamiliki mataifa. Wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Ina maana wataweza kumiliki kiasi kwamba sehemu ni pori, wanajenga, wanafuga, wanaanzisha miradi, wanaanzisha huduma, wanaanzisha makanisa, wanaanzisha mashule, watoto wako. Sasa wao wanasema usiogope, maana hutatahayarika wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako. Pia mashutumu ya ujane wako hayata kumbuka tena. Huta ya kumbuka tena, samahani. Kwa unamwambia Mungu, sitaogopa kwa jina la Yesu. Sita tahayarika, unatumia mstari wa 4. Wala sita fadhaika, wala sita haibishwa. Kwa maana nitasahau aibu ya ujana wangu. Wengine watoto wamezaliwa mkiwa vijana, mkiwa labda hamjapata ndoa, wengine bado hamjapata ndoa lakini na watoto. Shetani, kama umeokoka na unatunza utakatifu, unamwamini Mungu, shetani asikuhukumu. Saa nyingine shetani anamtumia mtoto yule kukuhukumu. Huyu mtoto isingekuwa hivi. Mwingine bahati mbaya ulimpata mtoto kwa bahati mbaya, yani sisemi mtoto ni bahati mbaya, bali kwa tendo bovu. Labda ulikamatwa kwa nguvu kwa tendo la ndoa. Lakini kile kiumbe kilichozaliwa sio laana. Kile kiumbe ni kiumbe hai, na kitabu cha Yeremia kinatuambia kabisa. Tangu hatuja, Yeremia 1 mstari wa 5 inatuhakikishia kabisa kwamba hakuna mtu ambaye amezaliwa ni bahati mbaya. Kila mtoto ni mpango wa Mungu. Usikubali kumuona mtoto ni bahati mbaya. Usikubali kuona mtoto ni changamoto. Ndiyo, changamoto ipo. Unajikumbusha, unakumbuka maandiko yanavyosema. Uwe na hii mistari umeisave mahali, umeweka mahali.
unairudia, unaisoma. Unamwambia Mungu, umesema tangu hatujatungwa tumboni kwa mama zetu. Mstari wa tano, Yeremia 1:5. Kabla, unasema kabla sijakuumba katika tumbo, nalikujua na kabla hujatoka tumboni, nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Unasema huyu mtoto umemjua kabla hajatungwa tumboni, kabla hajazaliwa. Kwa hiyo Mungu, mimi ninakuamini safari yake hii utamfikisha. Mstari wa tano unasema, kwa sababu muumba wako ni mume wako. Haleluya. Hapa ni mstari wa nne, unazungumzia mashutumu ya ujane wako. Kuna wengine ni wajane, watu wanaumri, wengine ni wajane wadogo kabisa, bado ni wasichana wadogo na ni wajane. Tupo tunawafahamu. Mstari wa tano ni kwa ajili yao. Kwa maana muumba wako ni mume wako. Bwana wa majeshi ndio jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Unajua wengine wako kwenye ndoa, umezao wako hai. Lakini ule mzigo wa malezi unavyoangukia, wanajiona ni kama mjane. Na unakuta zile changamoto za ndoa, kuna message nyingine nitatengeneza. Jinsi ambavyo ninaona kina mama wanaopitia magumu kwenye ndoa, wana hatari sana ya kukosa mbingu kwa sababu ya yale makwazo. Unaona mtu anasema hii ndoa mbona ni sawa sana bure. Anaanza kuwaza na kutamka laana juu ya yule mume wake, baba wa watoto wake. Kwa hiyo ambao unajiona uko peke yako katika malezi, huu mstari wa tano ni kwa ajili yako. Unasema Mungu, mimi nina ndoa, nina mume, lakini kwa sasa hivi wewe ninaona wewe ndio unibebe kama mume wangu, nisaidie, nipe moyo. Ninapomwombea huyu mwenza, unamwombea mume wako anayekupa changamoto, unaombea watoto na wasimamia mstari huu. Unasema Bwana wa majeshi ni jina lako, mtakatifu wa Israeli ndio mkombozi wangu. Wewe unaitwa Mungu wa dunia yote. Mstari wa sita unasema, maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa jana wa ujana atupwapo, asema Mungu wako. Mstari huu ni wa kujipa moyo katika Bwana, ukisimama katika maombi kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto wako. Na hata kama wewe ni baba, unaweza ukatumia mstari huu ukasema wewe ni mume aliyeachwa. Kuna wanaume wengine wameachwa, wanalea watoto wenyewe. Sizaniwa na wanaume nao wapitii magumu, wanapitia magumu. Mwingine mke amemkataa Mungu kabisa, au mke ameokoka lakini anamsumbua, hajasimama vizuri yule mke. Kwa hiyo unakuta ni mzigo yule baba kusimama mwenyewe. Na shetani anajua wewe baba uliyeokoka, anajua kabisa hutatoka nje kwa wanawake wengine, hutatafuta wanawake wengine. Sasa anachosababisha, anaingia wale roho inaingia wale walioko ndani ya nyumba yako. Ona mambo kwa rohoni, jipe moyo, simama, pambania nyumba yako, pambania watoto wako. Mstari wa saba unasema, kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Kuna wakati unaweza kujiona Mungu kama amekusahau, kama amekuacha unahangaika mwenyewe. Lakini hapa anasema kabisa, Mungu, unaambia Mungu, najua kwa rehema nyingi unanikusanya. Kuna wakati kweli nimeona kama umeniacha. Mstari wa nane unasema, kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili zake, kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Huo ni mstari mwingine wa kujipa moyo. Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu. Maana kama nilivyopaapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba nitakuonea hasira wala sitakuonea hasira wala kukukemea. Hapo Mungu anasema na yule mtu ambaye anasimamia mstari huu kwa kuomba. Mstari wa kumi unasema, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Unasema Mungu, jinsi ambavyo neno lako katika Isaya 54 mstari wa kumi inasema milima itaondoka na vilima vitaondolewa. Ina maana shida za huyu mtoto, changamoto za hii ndoa, changamoto za maisha zitaondoka Mungu wangu, bali
Wema wako Mungu hautaondoka kwangu, wala agano lako la amani halitaondolewa kwangu. Asante kwa neno hili. Unatumia kwa huo ni mfano tu ninakupa jinsi ya kutumia maandiko. Lakini ninaomba Roho Mtakatifu amuongoze na msaidie kila mmoja sawasawa na safari anayopita. Na mwisho wa huu ujumbe tutaomba. Mstari wa 11 unasema, ewe uliyeteswa, uliyerushwa tufani, usiyetulizwa, tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi. Ona Mungu anaelezea jinsi atavyokurejesha na kukufanyia mambo mema mazuri yanayopendeza. Mstari wa 12 anasema, nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu na malango yako ya almasi na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. Mungu unaendelea kumwambia Mungu kama ulivyosema kwenye mstari wako hapa kwamba utaifanya minara yangu ya akiki nyekundu, malango yako ya almasi, mipaka yote yangu ya mawe yapendezayo. Na mstari wa 13 wazazi wengi wanapenda kutumia wa Isaya 54:13. Unasema, na watoto wako wote, sio baadhi, wote watafundishwa na Bwana. Na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Kumbuka wale watoto wako wakuzaa, kumbuka watoto wako unaowalea, watoto unao wayategemeza kwa huduma, kwa maombi na ushauri. Unamwambia Mungu, umesema watafundishwa na wewe. Kwa hiyo Mungu, ninaomba huko aliko wakutane na neno. Wale watu wazima ambao wanajitegemea lakini bado wanahangaika, wakutane na neno. Shuleni wakutane na neno. Wengine watoto wanasoma boarding, wakutane na neno, wafundishwe na wewe kwa njia zako tofauti. Na amani ya watoto wangu hawa iwe nyingi. Watoto yatima, Mungu, chukua nyumba yatima iliyo kwenye mji wako. Ebu ibebe ile nyumba. Beba wale watoto kwa maombi, pamoja na sadaka zako, ila kwa maombi. Ile zile siku ambazo unafunga kwa ajili ya kuombea watoto, zile siku ebu inua wale watoto. Mungu, ninaombea watoto. Sisi kuna nyumba yatima iko mahali fulani. Nanimu wa Tanzania kule. Na zingine hata hapa. Tunainua wale watoto. Watoto wa unataja ile huduma. Watoto wa kanisani kwenu. Kuna watoto wanapitia changamoto nyingi. Waombee. Mstari wa 14 unasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Nikirudia tena mstari wa 13, kuna kitu nataka kusema. Usisahau watoto wa ukoo wenu, watoto wa familia yenu. Mimi kwa sababu kwetu ni mjukuu mkubwa wa kwanza katika wajukuu wengi, na sasa tumefika 80 nadhani. Kutokana na babu yetu alikuwa na wake zaidi ya mmoja, alikuwa na wake kama watatu. Kwa hiyo nawaombea wale wajukuu wengi, wote nawaombea. Siwasahau. Na huko tumechanganyika kiukweli, kuna Waislamu, kuna wako madhehebu mbalimbali, wote ninawabeba. Wote. Kwa sababu nikienda mbele za Mungu, maombi unajua ni bure. Nikienda mbele za Mungu, nataka niwe nimesimamia nafasi yangu. Ukute kuna miaka ijayo, wale ambao wako mbali na Mungu, watasogea karibu na Mungu. Labda wajukuu zao, labda watoto wao. Watamfikia Mungu. Kwa hiyo na wewe hivyo hivyo, kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu, inua watoto wote. Hata ambao unajua kabisa wazazi wao hawamtaki Mungu wala hawamfuati Mungu. Wewe ombea wale watoto. Mstari wa 14 unasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Unasema, Mungu, nitathibitika katika haki, mimi na watoto wangu na ndoa yangu, na wale watoto ninaowaombea nao wainua, wale watoto wa kanisa fulani, watoto wa nyumba fulani ya yatima, tutakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hatutaogopa, tutakuwa mbali na hofu, kwa maana haitatukaribia. Unaona sasa hivi kuna hofu nyingi, kama ni magonjwa, watu wanasema mambo mengi, majanga mengi, lakini ni wale tu waliojificha chini ya damu ya Yesu ndio wataweza kusimama kwa imani. Na usisahau kitu kingine,
usipende, kataa kabisa, usipende kuwa mtu wa wasiwasi. Wasiwasi ina maana wakati ule una wasiwasi, imani imeondoka. Huwezi kuwa na imani na Mungu alafu kuwa na wasiwasi hapo hapo at the same time. Kwa wakati huo huo. Na Mungu ameshasema yule ambaye imani yake imetetereka, Mungu anachukizwa naye. Sasa mwambie Mungu, ninaomba unisamehe kwa kutetereka imani yangu, kupata hofu. Kuna ubinadamu. Kiukweli kuna ubinadamu. Kuna wazazi wanakuambia mimi mtoto wangu sijui yuko wapi. Alitoka, nasikia tu yuko kwenye mabaa, nasikia tu ni binti, nasikia yuko tu mtaani. Hofu na wasiwasi lazima itakuingia kama mwanadamu. Lakini unageuka na mwambia Mungu, nisamehe kama mwanadamu. Nina hofu na wasiwasi na usalama wa huyu binti, huyu kijana. Ninaomba mfunike kwa damu ya Yesu. Namwekea mikononi mwako, nikiamini unaweza kumtunza na kumlinda. Mstari wa 15 unasema, tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri yangu langu. Watu wowote watakao kusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Unasimamia mstari huu, unasema, tazama Mungu. Kama neno lako linavyosema mstari wa 15. Kwamba watakao kusanyana, ambao sio kwa shauri lako wewe, wote watakao kusanyana juu yangu mimi na watoto wangu, wale ninaowaombea, ninaowainua, watuangushe, watuvurugie Mungu, wataanguka kwa ajili yetu katika jina la Yesu. Mstari wa 16 unasema, tazama, nimemuumba muhunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Unamwambia Mungu, wale walio tengeneza uharibifu, walio tengeneza mitandao, walio tengeneza video za kupotesha watoto, walio tengeneza hizi simu, watoto wengi wanapotezwa na simu, walio tengeneza mafundisho mabovu, wanaotumwa kurubuni watoto wetu, wanaotumwa kuvuruga watoto wetu, kuna wengine wanachafua watoto wetu kimwili na kiroho. Hasira inakuinukia, inasema, kwa nini wewe amenivurugia mtoto wangu? Mwambie Mungu, ulimuumba huyu mtu, hawa watu waliofanya uharibifu, na wewe uliumba hata huyu mharibu muovu, shetani aliumbwa na Mungu. Sasa Mungu, ninajua wako chini ya uwezo wako, ina maana uliwaumba wako chini ya uwezo wako. Mungu, ninaomba ondoa ule uharibifu alioharibu, ondoa ile nguvu alionayo ya kumrubuni kijana wetu au binti zetu au vijana wetu, kurubuni watoto hawa, kuwatoa kwenye uwepo wa Mungu katika jina la Yesu. Warudi kwenye chini ya neno lako, warudi waokoke, warudi waweze kusikiliza wewe katika jina la Yesu. Mstari wa 17 anasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Wengi wanapenda mstari katika vita vya kiroho, maombi ya kupambana. Inasema huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao itakayo, haleluya, haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Unasema Mungu, kila silaha utakayofanyika juu ya wanangu hawa, juu ya watu wao ninaowaombea, haitafanikiwa. Juu ya ndoa yetu, huduma, unaombea mambo yote, unatumia mstari, na kila ulimi utakao inuka juu ya mtu, vijana hawa, watoto hawa, katika hukumu. Unajua kuna wengine wanasema mtoto wa fulani ameshaharibika, mtoto wa fulani atakuwa tu hivi, uharibifu. Wanatoa unabii, wanatoa tunasema laana za kinywa. Huyu atakuwa tu hivi, atakuwa tu mwizi, atakuwa tu kahaba, hatamaliza shule na vitu kama hivyo. Unasema Mungu, na hukumu hizo matamshi yao na ndimi zao zinakuwa ni makosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Mungu, mimi ninakutumikia wewe. Sio lazima nihubiri. Unaweza kwa Mungu, mimi nakutumikia wewe katika maombi. Nakutumikia wewe katika sadaka. Nakutumikia wewe ninavyosimama na watumishi wa Mungu nikiwategemeza kwenye kazi ya Mungu. Mungu, mimi ni mtumishi wako, ninafagiaga pale kanisani. Mimi wanasaidia kutayarisha madhabahuni pale au kukaribisha watu kanisani. Na haki yao inayotoka kwako wewe Mungu, haki yetu sisi tunakutegemea wewe, watumishi wa Mungu, kama ulivyosema kwenye neno lako. Unasimamia mstari huu, watu wa Mungu. Kwa hiyo ninaomba nikupe moyo, Bwana Yesu anaweza.
Watoto wengine tunaowaombea tutaona mabadiliko yao tukiwa hai. Lakini amini mtu wa Mungu, unapopambana, unafunga na kuomba na kusema neno na kusema uhai juu yao mbele ya uso wao, ukiwaonya na kuwaadhibu, lakini pia unawatamkia uzima. Unawaambia wewe utakuwa mtu mzuri, utakuwa mtumishi wa Mungu, utaokoka tu, utamwamini Mungu katika jina Yesu. Wengine itakuwa baada ya sisi, labda aiza Mungu ametuita mbele ya kiti cha haki, au itakuwa tutaona, lakini maombi yatafanya kazi. Kwa hiyo tuombe kwamba neno hili ukalipokee sawa sawa na mapenzi ya Mungu, likakusaidie kwenye safari yako ya kuombea watoto. Mungu anayeweza, aliyewaweka hai mpaka leo, aliyewatunza mpaka leo, aliyewahifadhi mpaka leo, pamoja na changamoto zao zote, anaweza. Na atawafikisha na atawavusha. Ninambariki sana, ni mama kiongozi katika kundi la kina mama na wazazi wanaoomba, ametoa huu mstari kama ushauri, tusimamie huu mstari. Kwa hiyo ninakukaribisha Ijumaa saa 2 usiku saa za Washington DC Marekani, nchi yote uliopo unaweza kuungana nasi. Nitaweka linki hapo chini, ukihitaji namba za ku dial in tutakupatia. Kwa hiyo karibu tuombe. Takatifu, tunasema asante. Maneno haya uliyosema ni maneno ya uzima, ni maneno ya kutupa moyo, ni maneno ya ushindi. Baba, hakuna vita inakushinda. Hakuna mtoto uliyomuumba wewe mwenyewe, kijana uliyomuumba wewe mwenyewe eti akakushinda. Bado wewe ni Mungu kwenye kiti cha enzi. Ulishinda mauti, ulifufuka siku ya tatu. Kwa kifo chako cha msalaba wa Kalvari, kila mtoto, kila kijana tunayemwombea, kila mtu tunayemwombea amekombolewa. Hata huyu anayesikiliza, Baba, kuna mwingine amechoka. Kwa kweli kuna mwingine amekata tamaa. Baba, ninaomba Roho wako Mtakatifu akampe nguvu. Mshike mkono Mungu. Mwingine anapitia pagumu. Tunajua kuna wajane vijana. Wakumbatie wewe mwenyewe, washike mkono. Na watu nao wafahamu ni wale waliookoka, wanakuangalia wewe. Ongoza hatua zao, kuwa mume wao. Kuna wengine wazazi wako peke yao. Kama ni baba yuko peke yake au mama yuko peke yake na watoto wanasumbua, Mungu wape moyo, wape nguvu, waambie unaweza, washirikiane na wewe, wakushirikishe wewe katika kila jambo, kikubwa na kidogo. Wengine wanapitia changamoto mbalimbali. Mungu, waonyeshe kwamba wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme. Wewe unaweza ushindwe chochote. Ni mwaminifu na ni mwingi wa huruma. Upendi tunavyohangaika, upendi tunavyoteseka. Ila tunajua yupo yule mwovu shetani, ndiye anayesababisha changamoto hizi kupitia wa malezi ya watoto. Baba, neno hili nilivyolitoa kama mtoto wako, kama mtumishi wako, siko mkamilifu. Kuna mahali labda sikuongea sawa sana mapenzi yako Mungu. Ninaomba ukalijazie kwa watu wako kupitia Roho wako Mtakatifu. Wanavyosikiliza ujumbe huu, ebu waoneshe kwa safari yao ya malezi, wasaidie. Watalichukuaje likafanye kazi kwenye maisha yao? Na hata mimi nilitoa, Mungu ninalihitaji pia. Usaidie, ninavyoomba nisiridhike na ninavyoomba nizidi kuongeza nguvu na bidii na uaminifu na imani katika kusimamia neno lako, kuwasaidia watoto wa Mungu wakakukaribia na wakakushikewe sawa sawa katika siku hizi za mwisho. Mwisho wa siku, sisi wote tukaione mbingu. Baba, tunasema asante, tunakuhimidi, tunakubariki na kukutakasa. Bariki hata yule atakaye share ujumbe huu na watu wengine, ili Bwana watu wakazidi kukua katika jina la Yesu. Watu wakukaribie wewe, wakaokoke katika jina la Yesu. Watu wakatunze utakatifu, watu wakaimarike katika safari yao kwenda mbinguni. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina. Amina. Ubarikiwe sana uliyesikiliza hapa. Kama nilivyosema, nitaweka linki hapo. Ukija wewe sema hilo ni kundi la WhatsApp, utasema unachohitaji. Wengine wanakuja wanahitaji huduma, mwingine anahitaji ushauri. Mle ndani tunatunza faraga yako. Ili sio kundi la watu kukaa. Tunakuja inbox, tunasikiliza shida yako, tunakuhudumia. Tunakupa kile ushauri tutakaoweza kukupatia.
kama kukupigia simu au kama kwa kutumia message. Bwana Yesu asifiwe. Na katika message, kwenye message zetu za Jesus Reigns Restoration Ministry, ukiingia huko, ujumbe huu pia umesemwa kwa Kiingereza, utaweza kupata huko, na kuna video zingine za malezi ya watoto. Utaweza kuingia huko, ukapata mambo zaidi ya kukupa moyo, shirikisha na wengine, na pia kuna jinsi ya kukua katika wokovu, mafundisho ya Roho Mtakatifu, mafundisho ya wokovu, wale waliofungwa na dhambi. Kuna wengine wamefungwa na mitandao, wamefungwa na dhambi za ngono kwa kupitia mitandao, kupitia hizi simu. Kuna ujumbe huko ambako tuna shuhuda tu nyingi, nyingi mno, ambazo watu wamesaidiwa kupitia neno hilo dogo ambalo tumeweza kushirikisha, na tunasaidia watu wanaweza kumwelewa Mungu anataka nini, waweze kusimama. Haleluya. Kwa hiyo karibu, utaona message zetu mbalimbali zikusaidie. Zingine ziko Promover TV, ambako pia anatusaidia kusambaza message zetu. Kule pia kuna message nyingi za kusaidia. Kuna watumishi wa Mungu wengi huwa tunasaidiana katika kusema ile neno la Mungu. Ukitaka ukija Telegram kuna group ambalo itakusaidia. Kuna message nyingi mno kwa watumishi mbalimbali katika topic mbalimbali za kukua katika wokovu, kutunza utakatifu na kuishi maisha ya ushindi. Kwa Mungu akubariki. Tutaonana tena kwenye ujumbe mwingine. Asante.